Baadhi ya wakulima wanaofanya kilimo kando ya kinamasi cha marura huko Rumuruti, kaunti ya Laikipia, wamelazimika kukesha nje usiku kucha kulinda mashamba yao. Hii ni kutokana na uvamizi wa wanyamapori ikiwemo nyati. Martin Munene alikesha nao usiku kucha na kutuandalia taarifa ifuatayo. Katika kijiji cha Thome, Rumuruti, kaunti ya Laikipia, hapa wakazi wamekaa kujadiliana jinsi watakavyokaa usiku kucha katika mashamba yao ili kulinda mazao hayo kutokana na uvamizi wa wanyamapori. Katika mashamba hayo, la kwanza ni kuwasha moto kufukuza baridi. Lakini kando na baridi, moto huu una umuhimu mkubwa katika kazi iliyo mbele yao ya kukabiliana na wanyamapori. Mmoja wao ni James Kamau na anasema kuwa anaelewa vyema hatari iliyopo, lakini hana lingine ila kujikaza. Limanga ni ya marura, si shamba yetu, ni shamba ya serikali. Na inatusaidia kwa chakula kwa sababu hatulipi chochote. Tunalima tu. Mwaka ikiisha, tunakuja tena tunalima. Ikiisha, tunakuja tunalima. Faida yetu ni ile kitu tunapata ndani yake. Shida tu ni mbogo. Hakuna shida ingine tunasema. Hapana. Hata kama unagonjeka hospitali, unaenda pale, unatibiwa, unarudi. Mpaka utafuta tu. Ni kama vile kama kuja kazi. Lazima naye tunakuwa kazi. Hapa hali si hali. Wakulima hawa wakifanya wawezalo kusukuma gurudumu la maisha. Bernard Maina pia ni mkulima hapa. Yeye haoni suluhu ila kwa muujiza. Zinaenda lakini sasa wamekuwa wakali. Juzi hata ile chakula iko kwa nyumba karibu watunyang'anye. Sasa warudi moto nyuma hata wakionyesha moto hata nini ilikuwa ukichoma mamioto wanatoroka. Lakini sasa watoroka. Juu ni kiangazi, huwezi jua ni shida gani. Na juu ni area ya serikali, huwezi kupangia serikali. Lakini juu kuna waya kama ile wanasemaga ya waya. Kama wangeweka moto na wafungie huku ni afadhali. Lakini juu ni kiangazi watafungiwa hapo wakufi hapo. Sasa unaona hii ni wakati unangojea tu Mungu mwenyewe amue. Lakini kazi ya kulinda mazao yao sio usiku tu. Kwani mchana wana kibarua cha kukabiliana na wafugaji wanaolisha karibu na mashamba haya. Kwa hiyo nakaa hiyo masaa yote wanasema Mungu nisaidie. Hata si wengi wanasaga hiyo kazi. Ndio unaona wanalima inakula na inamaliza na haraka tu. Lakini akiwa na jambo lingine yeye anafanya. Lakini sasa kama mimi sitokagi hapa usiku na mchana. Hata duka naendaka kama mwizi bio na kurudi bio. Na hata kama mashamba ni bure, pesa wanayowekeza hapa ni nyingi. Kwa eka moja huwa tunatumia 1100 na unaweza kosa kuirudisha kwa sababu kama nyati imekuja na umeajiri washman ya melala ikanyange, sio ni kile utapata hapo kwa sababu kikanyanga imepasua hiyo barbu za kitungu. Imebidi wakulima hapa kuwa wabunifu kama kuiweka tochi hapa ili kuashiria watu wanaolinda shamba hili ni wengi ilhali ni mtu mmoja, lakini bado wanasema ubunifu huu hautoshi kuwaweka wanyama mbali na shamba lao. Na hata kama maisha yao ya kuatarini kila usiku, wanasema kuwa watazidi kuishi jinsi wanavyoishi. Tutafanya nini? Tunahofia lakini sasa tutafanya aje? Na lazima ulime ufuate chakula. Kwanza wakati huu unajua ni njaa tupu. Kwingineko, mkulima ambaye ameweza kukabiliana na ndege katika shamba lake la matunda, Martin Dirangu, anasema kuwa kuna suluhu kwa wakulima hawa. Anaweza tafuta flood rate. Hiyo flood rate inawekwa mahali juu, iko na motion sensor. Hiyo motion sensor inaongeza light kulingana, hiyo mwangaza inaongeza mwangaza kulingana na ile mnyama inatembea kwa hiyo shamba yako. Then unaweza weka ile huta. Hiyo ukifinya inalia kila mahali. Martin Munene, Runinga ya Citizen, kaunti ya Laikipia.